hii kaunti ilikuwa kwa hali mbaya. Kusema ukweli, nilipata kaunti ambayo kwanza mambo ya health ilikuwa mbaya kabisa. Anineroni degoro wambora ugete erete andu kwena wera divitari na niramwira tige kubeni andu. Ananira invite andu wa mindi ya mauke goko mwone kana gutena wera ora enderea. Na dhina orea munene muno we goko dhini wa divitari no gutena andawa wadi kwa x-ray uratu mwanja, wadi laboratory uratu mwanja, arwaru anamatena idiosi ya korea. Kogo ndaga atike kubeni andu wa kemera gado kwena wera gutena wera ora enderea goko agore surprise kana to supply le na indo idea ya vatuvati goko watuwe na tunike na tuvote kubwe. Mwana inchi, tuvote kuhudumira mwana inchi. Pia wafanyikazi walikuwa anatolewa pesa yao, either ni malunzu wakonazo kwa banks, ama ni pesa ya NHIF, pesa ya NSSF, na akukuwa na na ile process ya kuhakikisha ile ambayo imetolewa kwa mishahara ya wafanyikazi imeweza kupelekwa mahali inatakiwa ipelekwe. The government sends my money from Nairobi as a full kitty. Then when it comes here, the byproducts are not paid. What is paid is the net salary. Our biggest question is, who consumes that other money? Tuauga maundu wa sima vingwe, muna muna mauma kulevero maroni na kulevero remittances. Maundu maume mena dhena muna tunutuena penalties. Na lima tutingi matako tonde kwa nginya NHIF, tutingi matako tonde kwa dhivitari mdua NHIF. Tutingi matako wa saroni na... Na kulipa maloon zile wamechukua kwa mabanki. Wengi wao likuwa meandikua barua, wanadaiwa pesa na mabanks. Wengine hata wamepelekwa kwa CRB. Tutingi matako legia project ila tuambitie tulea arpi wawira ma county. So tuliweza sasa hiyo, tumetoa kutoka 500 million, sasa tuko 100 million. Tumeweza kulipa 400 na kila mwezi sasa tunahakikisha hiyo pesa ambayo imetolewa kwa mishahara ya wananchi ya wafanyikazi inaweza kupelekwa mahali inatakikana.